asante kwa kuendelea kutazama Damka na Tawala asubuhi ya leo, na karibu tena kwenye sehemu ya pili ya Damka na Tawala. Na kama nilivyokuambia, leo ni siku ya Jumanne, na kila siku ya Jumanne huwa tunazungumzia masuala yanayohusiana na siasa, maana huwa ni jamvi la siasa. Na ndio maana tunaye mgeni ambaye atatujuza yeye ni nani hasa, na haya masuala ya siasa yeye anapigania kiti gani, maeneo gani. Kwa niaba ya mtazamaji utajitambulisha, na karibu sana kwenye runinga ya Tawala. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Cornelius Deche. Naam. Aka fadha. Natokea maeneo ya Mtopanga, na mimi nawania kiti cha UMCA pale Mtopanga. Aha, wewe Deche wawania kiti cha UMCA pale Mtopanga. Ni mambo gani haswa ambayo yalikupelekea wewe kama Deche kuwania kiti hiki cha uwakilishi wadi ile ya Mtopanga? Mambo ni mengi katika sehemu ile ya Mtopanga, na nitakaweza kuyazungumzia pengine ni machache tu ambayo yamefanya mimi mpaka leo hii niseme nagombania nafasi hii ya UMCA pale Mtopanga. Naam. Ukiangalia sana katika utawala wa UMCA pale, ambao ndio utawala wa ukaribu na mwananchi, umeteteleka. Kuteteleka ni kwamba kiongozi aliyeko mamlakani ama MCA ambaye yuko sasa hivi ni kiongozi ambaye angeweza kujihusisha ama kuwa karibu na wananchi, lakini katika ule mtazamo wa kiubinadamu ya yeye kujishirikisha na wananchi wa kawaida pale mashinani, hayo sio yanayotendeka. Hivyo imemfanya mwananchi aliyeko mashinani yeye kukosa kuweza kupata yale ambayo angefaa apate kutoka kwa kiongozi wake wa wadi. Naam. Hivyo basi kuna mengi ambayo tumeweza kushirikiana ama yameweza kutukia ndani ya mtaa ule wa Mtopanga, ambayo hakuna hata siku moja ambayo kiongozi yule ambaye yuko mamlakani ameweza kujitokeza ndio ili at least aweze kuungana na bega kwa bega na wananchi, ili waone ni wapi palipo na shida ndio waweze kusafiri kwa pamoja. Kwa hivyo unaona ni mapungufu gani ambayo wewe ukichaguliwa kama mwakilishi wadi wa ile ya Mtopanga utayaziba? Ndani ya Mtopanga kuna matatizo mengi. Naam. Yako kama tatizo la ardhi. Liko kama tatizo la maji. Ugavi wa basari ambao ndio kiungo muhimu katika wananchi ama watoto ambao sasa hivi maono yao ni ya kusonga mbele. Hivyo wamekosa vitu kama hivi, ama wamekosa kuelezwa ni mbinu gani wangefanya ili waweze kupata haki yao kama basari, ndio wao waweze kusonga mbele kimasomo. Naam. Kama hiyo basari ambayo umezungumzia, ambayo kivyangu nitasema ni elimu, una mipango gani wewe ya kugavia hii basari katika maeneo yale ya Mtopanga utakapokuwa umechaguliwa kama mwakilishi wadi wao? Kwanza nataka wananchi wafahamu kwamba basari ile ni pesa ama ni hazina ambayo ilitengwa na serikali ili iweze kuwafaidi wale ambao ni wachochole. Wachochole ni watu ambao hawana uwezo katika familia zao. Naam. Lakini ukiangalia leo hii sisi kama wanasiasa, pesa kama ile leo tunaitumia katika kiegezo cha kisiasa. Hivyo inafanya wengine waweze kukosa ile nafasi ya wao kuweza kufaidi ile pesa ili waendeleze watoto wao. Hivyo katika nafasi yangu ya uongozi nitaweza kuweka mikakati na kuona ya kwamba ile pesa inamfikia mwananchi yule ambaye ni mhitajika. Hivyo nikisema ni mhitaji, ni yule ambaye tumeona ya kwamba kweli yeye anafaa asaidiwe kwa ile pesa, ili kesho mtoto yule asiweze kubaki nyumbani. Utafanya tathmini vipi kujua ya kwamba huyu Salma anafaa kupata msaada huu wa basari na huyu Kahindi hafai kupata fedha hizi? Kwanza nataka uelewe ya kwamba mimi ni mkazi wa Mtopanga miaka mingi. Nimesoma Mtopanga, nimeishi Mtopanga, shida za Mtopanga nazifahamu. Na wakazi wa Mtopanga nawafahamu. Mimi mwenyewe personally nimetoka katika familia
ama katika maisha ya kihasla. Mm-hmm. Hivyo naweza kuambia katika mtazamo wangu ni kwamba nazielewa vyema familia za Mtopanga kwa ujumla. Na pia katika utendakazi wangu ama wakati huo mimi nikiwa uongozini, lazima niwe na board ambayo itaweza kunisaidia kuwatambua wale wahitaji ambao ni wanahitajika kupata ile ama kufaidi ile basari pale mashinani. Lio. Na kwa sababu umeweka kipaumbele elimu pale maeneo ya Mtopanga, kuna shule ngapi za ECD ambazo ni shule za chekechea ambazo ziko chini ya mwakilishi wadi, na kama ziko ngapi zinatosheleza wakazi wa Mtopanga? Kwa kweli mimi naweza kuambia kwamba shule za ECD ambazo ziko ndani ya Mtopanga ni shule mbili tu. Hivyo shule mbili zile ndani ya Mtopanga ward haziwezi watosheleza wana Mtopanga kwa ujumla. Hivyo kuna hitaji kuongeze shule za ECD. Na kwa kuwa ni jukumu lako mwakilishi wadi mtarajio, utakapochaguliwa utafanya nini kuhakikisha kwamba kuna ECD za kutosha ndani ya Mtopanga na wakazi wa Mtopanga wanasoma katika eneo lao? Mimi katika nafasi yangu ya uongozi, ni lazima mimi kama kiongozi mwanzo niweze kuwajuza umuhimu wa ECD wakazi wa Mtopanga. Ndoposa tuje chini tuone ni vipi tunaweza kutafuta pahala pa kuweza kuongeza shule zile za ECD. Kuzungumza hivyo ni kwamba kwa sasa hivi Mtopanga ward haina public utility ambayo imebakia. Hivyo ni jukumu langu mimi kama kiongozi pamoja na wananchi, tukae chini tuangalie ni wapi tutaweza kupata at least uwanja wa kuweza kuiongeza angalau shule moja. Hivyo najua nafasi za sehemu zipo, zinahitaji tu uwezo wa uongozi na pia fedha. Na mimi katika nafasi yangu, kwa sababu tayari ndani ya uongozi ni lazima niweze kuona ni vipi watu wangu wataweza kufaidi ule uongozi wangu. Cha msingi nitahakikisha ya kwamba nimeenda mbio kutafuta fedha ili niweze kununua sehemu hiyo, na kuone ni vipi nitaweza kushirikiana na wananchi ili niweze kuijenga shule ile. Kwa hivyo pale Mtopanga kuna sehemu ambazo unaweza kujenga shule za chekechea. Sehemu nimetangulia kusema kwamba hakuna public utility, lakini kupitia kwa uwezo wetu mimi na wananchi, bado nafasi tunaweza kutafuta na tukanunua kwa fedha zetu. Unaona, maana yake tunajua serikali pale tunapoenda ni serikalini, na pesa zipo ambazo tunaweza kuzitumia kutafuta sehemu ili tuweze kuwaletea maendeleo wakaazi wa Mtopanga. Ushirikiano wako kama mwakilishi wadi utakapochaguliwa na kaunti ama na mbunge wako na gavana wako, utakuwaje kuhakikisha kwamba mnaweka facility nzuri za chekechea pale Mtopanga? Ushirikiano wangu mimi pamoja na county, kusema ule ukweli, itategemea wakati tutakapoingia katika serikali, kwa sababu sasa hivi hatuwezi jua ni yupi atakayekuwa gavana wa Mombasa. Hivyo ni swala muhimu sana katika uongozi ambalo lazima tuliangalie katika mtazamo mzuri sana. Kwa sababu wakati mwingi mimi kama Deche naingia katika sehemu hii ya uongozi na tiketi ya UDA. Hivyo ina maana ya kwamba kutakuwa na ushirikiano mzuri endapo wananchi wataona umuhimu wa kuniingiza mimi na gavana wangu ambaye atakuwepo katika mrengo wangu wa UDA. Hivyo tuweze kuwa na ushirikiano mzuri, ndio ili tukizungumzana tuwe tunaweza kushirikiana na kuelewana kuweza kuwafanyia wakaazi wa Mtopanga. Kabla turudi kwa chama, kwa nini umechagua chama cha UDA na sio chama kingine, wacha tuangalie mbali na elimu, manifesto yako ya pale Mtopanga ni gani? Manifesto yangu ya Mtopanga mimi mwenyewe binafsi ni kwamba ni azma yangu kuona kwamba nawasaidia wakaazi wa Mtopanga kuweza kuwapunguzia dhiki zilizoko ndani ya Mtopanga huko. Ikiwemo maji. Swala la maji ni swala nyeti sana. Na licha ya kwamba Mtopanga ni sehemu mojawapo ambayo iko ndani ya Mombasa, ambayo ni mji wa pili ndani ya Kenya hii, ni kwamba tatizo la maji limekuwa sugu sana katika sehemu ile. Hivyo wakati mwingi unaweza kuona kwamba maji hutoka
mara mbili kwa mwezi, kitu ambacho hufikia mwananchi kuweza kupata mtungi kwa shilingi 150. Hivyo katika uongozi wangu mimi mwenyewe binafsi nimeonelea kwamba kunazo mbinu ambazo tunaweza zifanya kiserikali na tukaweza kutafuta sehemu ambazo tutaweza kuchimba borehole. Unaona, ili mwananchi wa kawaida aweze kupata maji kamilifu ya kuweza kumfanyia yeye shughuli zake za siku. Hata kama maji ya mfereji yatatoka mara mbili kwa mwezi, hapo tutakuwa tuna nafasi ya kumweka mwananchi katika nafasi nzuri, kwa sababu tayari atakuwa na maji ambayo anaweza kuyatumia katika shughuli za nini. Swala lingine ni swala la ardhi. Swala la ardhi ni swala nyeti sana ambapo wakati mwingi mimi nimekuwa kipaumbele katika mchakato huo wa utetezi wa swala la ardhi. Na kutoka mimi nijinvolve katika swala hili la ardhi, nimeona ya kwamba viongozi hususan wa kiserikali ama wanasiasa ambao ndo wangekuwa watu wa karibu sana katika utatuzi wa swala lile ni watu ambao jambo hilo wamelipa kisogo. Mimi mwenyewe nimepigana takriban miaka 8 sasa kujaribu kuona ni vipi tunaweza kuungana na jamii ya Mtopanga ili kujaribu kuona ni vipi tunaweza kusuluhisha masuala ya kiuskota. Lakini swala hili la kiuskota unakuta ya kwamba wakati mwingi serikali iliyoko hujaribu kuwatumia matajiri kuwasukuma maskini, hatimaye kuwagawanya kifedha ili swala lile lisiweze kufikia kikomo. Si swala ambalo linaweza kukosa kufika mwisho, lakini ni kwa sababu katika mtizamo wangu ni kwamba wanasiasa hawajataka kuwasuluhishia wananchi wananchi katika swala lile. Hivyo mimi nitajaribu niwezavyo, licha ya kwamba najua mtu akiingia katika siasa ama katika serikali yeye akijaribu kusaidia watu kama wale huambiwa anajaribu kuincite watu, lakini tunajua kwamba sheria zipo na tutaweza kuzifuata zile sheria kuona ni vipi mwananchi ataweza kupata haki yake. Maana at the end of the day lazima tuelewe ya kwamba ili tuweze kuleta maendeleo mashinani ni lazima mwanzo tujaribu kutafuta ni maendeleo haya tutayaweka mahali gani. Hatuwezi kila uchao kuwaimbia wananchi kwamba tunawaletea maendeleo pahali ambapo wao wenyewe wamechuchumaa, hawaelewi leo tingatinga lingetokea wangeenda wapi. Hili ni swala nyeti na lazima tuliangalie kwa mtizamo mrefu. Hivyo mimi binafsi nimejitolea kimasomaso licha ya vitisho wala nini. Nitahakikisha kwamba nitaweza kushirikiana na wananchi kuzifuata mbinu za kisheria pale mahali ambapo kutahitajika msaada wangu, kuona ya kwamba tatizo hili ndani ya Mtopanga tumeliondoa. Swala la ardhi ni swala nyeti na tata, kama ulivyohoji wewe mwenyewe ni kwamba hata nadhani miezi miwili ama mitatu iliyopita kulikuwa kumetolewa agizo la kwamba kila mwenye malalamishi ya ardhi aweze kuwasilisha katika tume ya ardhi nchini, lakini vile vile wakazi wa Mombasa walijitokeza kwa idadi ndogo sana. Unahisi ni nini inatakiwa kufanyika kwa jamii, hasa jamii ya unayotaka kuwakilisha pale Mtopanga, ndio watu waelewe umuhimu na faida na haki zao za ardhi? Kitu ambacho kinahitajika sasa hivi kufanywa ili wananchi waweze kupata ardhi zao ni kwamba licha ya kwamba serikali ilitoa hoja hiyo ya kwamba kila mwenye ama mkereketwa wa swala la ardhi aweze kupeleka hoja yake pale, ni wengi waliweza kupeleka, lakini mpaka kufikia sasa serikali haijasema chochote kuhusiana na watu. Hivyo ambacho kinahitajika kufanyika ni public participation ili mwananchi akafahamu ile ama serikali ikafahamu ni shida iliyoko mahali pale mashinani. Na hili serikali haliwezi kuifanya licha ya kwamba pia katiba ambayo ni ya 2010 inamruhusu mwananchi kuweza kupata nafasi ya kumiliki kipande kile ambacho ameweza kukikalia sasa hivi. Katiba hiyo haijaweza kutekelezwa mpaka kufikia sasa, ambao ni kinyume na matarajio na matakwa ya mwananchi. Na hii najua ni kwa sababu gani, ni kwa sababu wamefanya ardhi kama kiegezo cha wao kuifanyia siasa kila uchao. Lakini mimi najua hata sasa hivi serikali iamue kuipeana ardhi kwa wananchi inao uwezo, sababu
wengi wao ambao wanasema zile sehemu ni zao ni watu ambao zile sehemu walizichukua kutoka enzi za mkoloni. Unaona? Kabisa. Chini ya uongozi wako kama mwakilishi wadi utakuwa na nguvu kidogo. Utafanya nini kuhakikisha kwamba donda hili sugu la ardhi linaisha pale Mtopanga? Nguvu zangu kweli ni kidogo kama unavyonena, na naona nimetangulia kusema kwamba mimi ule uwezo wangu ama uchache wangu wa nguvu ndio nitakaoweza kutumia kushirikiana na wananchi, kwa sababu swala lile si langu mimi kiongozi, swala lile ni la mwananchi. Hivyo mwananchi wenyewe akisimama na kuona kwamba kile kipande alichokikalia ni haki yake, lazima atazitafuta zile mbinu. Na mimi kazi yangu kama kiongozi ni kumuonesha njia mwananchi ile anayofaa ili yeye akaweze kupata haki yake. Na swala hili la ardhi vile vile bado ni swala ambalo linajumuishwa makatels. Sijui utafanyaje kupigania hawa makatels. Unachokinena kiongozi ni cha kweli kwamba swala la ardhi ni swala la makatels. Ndoposa wakati mwingi viongozi wengi sisi tumeogopa kujitokeza kimasomaso kulifuatilia lile swala la ardhi. Lakini mimi naweza sema ya kwamba uongozi kwanza ni lazima uelewe kwamba uongozi ni kujitolea, uongozi ni kukana nafsi yako, kwa sababu uongozi ni kuenenda mbele za watu na kupigana kwa ajili ya wengine. Uongozi si kuenenda mbele kama kiongozi na kuenda kutafuta mali yako ama kuenenda kwa binafsi wako. Hilo sha. Ni lazima mwanzo ukatae nafsi yako, ndio ukijitokeza kimasomaso utaweza kushirikiana na wananchi kupigana na hali ile. Na mimi nguvu zangu ni chache kupigana na makateli, huo ndio ukweli. Lakini mimi ninaamini hakuna tajiri anayeweza kushindana na nguvu za wananchi. Lazima tuelewe ya kwamba sheria zipo na lazima tusimame ama tupeane civic education kwa wananchi, ili pia yeye akaelewe kwamba ili aweze kupata ama afaidi katika maisha yake lazima asimame kutetea haki yake. Umezungumzia afya, umezungumzia ardhi, umezungumzia maji. Nilikuwa nauliza maswala ya afya pale Mtopanga yakoje? Swala la afya pale Mtopanga ni swala ambalo pia limedorora kwa upande mwingine. Japokuwa serikali ya kaunti imeweza kutujengea hospitali pale ndani ya Bukwatani ambayo ni level 4. Ila sasa hivi unaweza kusema kwamba ile hospitali ni hospitali ambayo inatumika kibiashara. Hivyo nikisema ni kibiashara ni kwamba ni hospitali ambayo haimfaidi yule mwananchi mdogo. Sababu kama mwananchi ataenda pale na akaambiwa hatuwezi kukutibu mpaka uwe na shilingi 1000 katika maisha ya leo, basi utapata ni kana kwamba sasa hivi ile hospitali si chochote, ni biashara ya mtu kwa ujumla. Kwa hivyo hospitali ambayo ni ya serikali lakini wakazi wanaitishwa 1000. Ndio. Na hospitali yenyewe ina matibabu ya kutosha? Je, wakazi wa Mtopanga wanaweza kuzalia hospitali ile ama mpaka wakimbie hadi hospitali ya Makadara? Hospitali ya Mtopanga licha ya kwamba ni hospitali ambayo imejengwa katika taswira nzuri, ni kwamba hospitali ile haina haina madawa ya kutosha. Yaani haina zile facilities ambazo zinahitajika kumfaidi mwananchi wa kawaida. Hivyo wakati mwingine inamlazimu mwananchi aweze kukimbia mpaka hospitali kuu ya mkoa ndio aweze kupata matibabu yale hitajika. Utakapochaguliwa kama mwakilishi wadi, wadi ile ya Mtopanga, utafanya nini hasa kuhakikisha kwamba afya inaboreka mahali pale? Nyeti kabisa, lazima tutambue ya kwamba ili tulitilie maanani lazima tujue kwamba afya ni utajiri. Hivyo mimi mwenyewe kimasomaso ni lazima nihakikishe kwamba hospitali ile ambayo imejengwa ambayo ni hospitali ya kiserikali lazima iwe na facilities za kuweza kumfaidi ama kumtosheleza mwananchi, na pia iwe inaweza kumtoza ada ndogo mwananchi wa kawaida ili pia yeye aweze kufaidika, kwa sababu hakuna mahali mwananchi wa kawaida anaweza kusaidika si kama si mahali pa kiserikali. Unaona? Mahali ambapo anastahili kuwa mwananchi anatibika katika tiba ya gharama ni mahali private, lakini si pahali pa kiserikali. Hivyo lazima tuhakikishe kama viongozi
kwamba kile kima ambacho anatozwa mwananchi wa kawaida ni kima kidogo ambayo hata yule mtu ambaye anapata shilingi kwa pili anaweza kuenda pale na kuweza kupata huduma ile inayohitajika. Wewe kama mwakilishi wadi, wadi ile ya pale Mtopanga utakapochaguliwa, umewapangia nini wanawake? Wanawake kwanza tunataka tujue kwamba ni uti wa mgongo wa kijamii, na ukifaidi ukisaidia mwananchi ama mwanamke ni kwamba utakuwa umesaidia familia kwa ujumla. Hivyo katika mtizamo wangu ama katika sera zangu, ajenda zangu za kuweza kuinusuru Mtopanga ni kwamba nimeweka mikakati ya kuona kwamba nawaleta wanawake kwa pamoja. Niwaeke katika vikundi. Maana tayari ninajua wanawake ni wenye bidii na tayari wameunga vikundi. Nafasi ambayo inampa nafasi nzuri kiongozi kuweza kuwasaidia wanawake katika biashara zao ndogo ndogo. Maana ukweli ni kwamba hakuna kiongozi ambaye anaweza kumsaidia mtu individual. Lakini njia nzuri ambayo unaweza kumfanya mwananchi ili uweze kumwezesha kimaisha ni katika mfumo wa kimagrupu. Hivyo wanawake kipaumbele mimi nitawatambua kupitia kwa vikundi vyao, na niweze kuwaona kwamba nimewapa civic education jinsi na mbinu ambapo wanaweza kujiendeleza kimaisha, na niwatafutie fedha za kiserikali na hata katika katika sehemu zingine ambazo zitaweza kumfaidi mwananchi ama mwanamke kwa ujumla. Ukosefu wa ajira ni swala ambalo kwa sasa pia ni donda sugu. Sijui wewe kama mwakilishi wadi utakapochaguliwa utalimaliza vipi swala lile katika wadi yako? Swala la ajira ni swala ambalo pia kwa mtizamo wangu nitasema katika sehemu yangu ya wadi ama sehemu yangu ya uongozi ni swala nyeti sana. Mimi binafsi naweza sema kwamba siwezi mwahidi mtu kazi kwa sasa hivi, isipokuwa ikitokezea ni lazima mimi nirecognize wale watu wangu pale mashinani. Lakini mbinu nzuri ambayo mimi naweza sema ni kwamba lazima kiongozi uwe very creative. Ina maana that lazima uweze kutafuta mbinu ama uwe mbunifu wa kuona kwamba umeweza kuisaidia vipi jamii ili hiyo ili familia iweze kujikimu kimaisha. Na kuisaidia ni kujaribu kutafuta mbinu kama zile ambazo umeweza kujaribu kukueleza kuhusiana na kuleta jamii pamoja na kuwafungulia miradi kikundi baada ya chengine. Ukiangalia kama vijana, vijana ni sehemu ya wananchi ambao ni muhimu katika jamii. Lakini leo hii ni watu ambao wamewekwa nje katika swala la utambuzi ya kwamba wale wana mahitaji zaidi na ni watu muhimu katika jamii. Hivyo upande wangu naweza sema kwamba ni vijana lazima tuwatambue na tuone ni vipi tunaweza tumia mbinu ya kuwasaidia wale vijana. Sio kila siku tuie kusema kwamba vijana ni wakora, vijana ni wahuni, pasi na kukaa chini kama viongozi na tuone vijana hawa kwa nini leo wajiassociate na vitu ambavyo havistahili kijamii. Hii ni tukumbuke ya kwamba ni idleness pia inachangia. Sasa sisi kama viongozi ni lazima mwanzo tuweze kukaa nao chini ili tutambue shida ni nini. Haiwezekani ukaweze kutatua tatizo la mwananchi bila kukaa naye kutambua shida yake ni nini. Mimi kama Deche nitaweza kukaa na jamii chini ili nione shida yao ni nini na ni vipi nitawasaidia. Lakini si kutafuta maaskari na kuweza kuwa harass vijana. Hilo si kuwasaidia. Ukiona mahali panapigwa kelele jua pana shida. Lazima tukae chini kama viongozi, lazima tukae chini kama wazazi. Tuone kwa mtizamo gani ama kelele zile zinapigwa kwa minajili gani. Hivyo tuone ni tunaweza kuwasaidia vipi wale vijana ili kesho wao pia wasimame katika zamu yao ya kukimu mahitaji yao. La sivyo basi tutalia kila siku tukisema kwamba vijana ni wakora, vijana ni wahuni, vijana ni wakali kwanza. Lakini mimi ninajua kwamba vijana ni watu wazuri na tukikaa nao chini tunaweza kuwabadilisha maisha yao. Swala hilo la ajira ambao umeweza kulizungumzia ndilo limeweza kufanya wahuni mwingi Mombasa hii sasa hivi hususan Kisauni kwamba kuna wakali kwanza, hawa ni wakora. Lakini mimi naamini ya kwamba kama sisi viongozi tunaweza kuungana na tukae chini tuone ni vipi tunaweza kuwasaidia hawa vijana ili tuangalie kama kuna yeye kijana ambaye anaweza
kuenenda hata kama ni kumpeleka katika industrial causes, basi tuweze kutafuta fedha za kuweza kuwasukuma vijana wale ambao ari yao ni kujiendeleza ama ni kusoma, tuwapeleke katika zile sehemu. Maana tunajua kuna zile privileges ambazo kama sisi viongozi tunaweza kutafuta katika institutions za hizo institution, kuona ni vipi tunaweza kuwapeleka katika industrial causes. Ile fedha ambayo pengine ningetozwa mimi si sawasawa na ile ambayo ingetozwa mwananchi wa kawaida. Hivyo naweza nenda pale kwa ile institution na niongee na principal wa pale, nione kama ninaweza kupata sehemu ya kama vijana 50 ambayo nitapewa katika ada ambayo ni wastani, na nichukue wale vijana niwapeleke pale ili wajifunze kazi za mikono. Unaona? Hiyo ni njia mojawapo ambayo ninaweza kuwasaidia, nitakuwa nimewasaidia pakubwa wale vijana. Na kuna wale vijana hususan wale wa kijiwakani. Kunazo mbinu ambazo tunaweza waleta pamoja na pia kuwatafutia vile vifaa ambao wao huwasaidia katika kazi zao za mikono, ili at the end of the day wao nao waweze kutumia zile vifaa katika utafutaji wao wa siku. Unaona? Mfano mzuri, mimi nimekuwa mason kwa muda mrefu. Mafundi wa mjengo ni sekta ambayo imebeba watu wengi sana. Hivyo tunaweza sema kwamba ili nyumba ijengwe kunazo vitu ambavyo vinahitajika kutumika ndio posa ile nyumba isimame. Ikiwemo mbao na hata mashinzi za kukorogea ndio ili nyumba iweze kusimama. Vitu kama vile, kama sisi kama viongozi tunaweza kuwaleta pamoja wale mafundi na tuwaunge katika mfumo wa chama, na tuwanunulie zile vitu ambazo zinastahili. Zile vitu wataweza kuviweka mahali ili mradi ukitokelezea mahali fulani wa mjengo, watu watatafuta vile vifaa katika sehemu yao ya ofisi ambayo watakuwa wameifungua. Na kile vile vitu wakishavikodisha, ile pato ambalo litakuwa linaingiza litakuwa wanaliweka katika akaunti yao. Hivyo mwisho wa siku ama baada ya mwezi watakuwa wamefanya kitu ambacho kinaonekana na kitaweza kusaidia mwingine kishughuli, na pia watakuwa wanasukuma sehemu nyingine tofauti. Naam, swadakta kabisa. Unaongea vizuri mheshimiwa mtarajio. Sijui utazungumziaje swala la walemavu katika eneo lako. Una mipango yoyote kwa walemavu? Swala la walemavu pia ni swala ambalo lazima hawa ni ndugu zetu na hatuwezi kuwatenga. Ni lazima hawa tuwatambue kwa namna nyingine tofauti kabisa. Kwa sababu leo hii hatuwezi sema kwamba watu kama wale hatutawatambua. Tukikosa kuwatambua, basi hakuna mahali pengine wataweza kutambulika. Wale nao wanayo nafasi yao ya kuangalia ni vipi tunaweza kuwasaidia. Na najua kwamba wako walemavu ambao wakati mwingi nimewaona wakifanya pia shughuli za mikono kwa wale ambao wanaweza. Tunaweza kutumia ile nafasi pia kuwapeleka pale mahali panapostahili kama walemavu, na wakapata mafunzo yale ambao wanaweza kupata, na pia kuona ni vipi tunaweza watafutia mahali at least pia wao wafungue biashara ndogo ndogo ili waweze kujikimu kimaisha, kuweza kupata pato lao la kisiku. Naam, kwenye ofisi yako kwa mfano unapo utakapochaguliwa utaweza kuajiri mlemavu? Hapo vizuri kabisa kiongozi umezungumza. Nini ya yangu ama ni tamanio langu kuona kwamba nimepata mwakilishi wa walemavu katika ofisi yangu. Ya ili yeye akaweze kuwarepresent watu wake. Na pengine tukirudi, kwa nini umechagua chama hiki cha UDA na sio chama kingine? Mimi binafsi nimechagua chama cha UDA. Kama nilivyotangulia kukwambia kwamba nimeshaisoma manifesto ya UDA na nikaona chama cha UDA ama manifesto ya UDA ndio manifesto pekee ambayo itaweza ama imemtambua mwananchi wa kawaida. Miaka mingi, takriban miaka 60, na tumeweza kutumia mfumo tofauti ambao haukuweza kumtambua mwananchi wa chini. Lakini leo hii kiongozi wetu ambao ni kinara ama rais mtakiwa wa tano, Bwana William Samoei Ruto, ameweza kufikiria na kuja na hoja kwamba ni lazima leo tumtambue mwananchi wa kawaida, manake yeye ndio mtu pekee ambaye amekumbana na dhiki na dhuluma za takriban miaka 63 toka tupate uongozi ndani ya nchi hii. Hivyo ni lazima tuweze kutumia mbinu za kuweza kumsaidia yeye pia ajitambue kwamba ana nafasi ama ana mchango mkubwa katika swala hili la kisiasa. Hivyo basi nikaona pia kuna nafasi
ya kumfanya mwananchi kuweza kujiendeleza ama kujikuza kiuchumi. Unaona, katika manifesto ya UDA hiyo ndio yenye manifesto ya kumpa nafasi mwananchi wa chini kujikuza kiuchumi. Yeah. Kuna utafiti ambao ulifanywa kati ya tarehe 17 na tarehe 21 Disemba mwaka huu. Na utafiti huo ulifanywa na shirika la Infotrack, wakasema ya kwamba endapo uchaguzi ungefanywa siku ya leo, kinara ama rais wako angeanguka kwa 100% chini ya kinara huyu wa ODM Raila Amolo Odinga. Unaweza zungumziaje kuhusiana na utafiti wa Infotrack? Mimi swala hilo mwanzo nalikanusha, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi wapiga kura na kutoka azma ya bwana William Ruto atangaze kama muwania wa urais hapa Kenya, wakati mwingi tumeona ya kwamba yeye ndiye yuko mbele kufikia sasa, na hata kura zipigwe leo bado sisi tungepata kwamba kiongozi wetu ama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni bwana Samuel William Ruto, wala si Raila Odinga. Kwa hivyo utafiti wa Infotrack unaukanusha maradufu. Though tunaukanusha sana. Though tunaelewa ya kwamba serikali iko na mbinu zake ama ina mikakati ambayo imeiweka kuona kwamba inataka kuwabandikia wananchi wa Kenya kiongozi ambao si chaguo lao, ila sisi tunajua ya kwamba hayo hayatuwezekana kwa sababu mwananchi amechoka, na tutazipiga kura kwa mpigo kuonesha kwamba serikali, wananchi sasa hivi wamechoka kupangiwa. Kama ile slogan ya mahasla tunayosema kwamba sasa hivi sisi hatupangwingi. Hivyo tutahakikisha kwamba tumejipanga kikamilifu kuona kwamba tumeteka uongozi wa Kenya kwa ujumla. Kwa mfano, leo huyo kinara wenu ambaye ni naibu wa rais aweze kuanguka katika uchaguzi mkuu, alafu wewe pia uanguke, mtashirikiana vipi kuleta maendeleo yale ya Mtopanga na yule kiongozi ambaye atakuwa ameweza kushinda uchaguzi huo? Kiupande wangu naweza sema niko na nafasi ya kushinda, japo unaambiwa ukienda mashindanoni pia ufikirie upande ule mwingine. Naam. Nitasema kwamba kwa sasa hivi siwezi jua katika swali lako ama yule atakayeshinda ni vipi atanihusisha kuona kwamba tunawafaidi vipi wananchi wa Mtopanga. Ila nia yangu ama lengo langu kivyangu, sitaacha kujaribu kumsaidia mwananchi wa kawaida ama mwananchi wa Mtopanga kulingana na nafasi nitakayokuwa nayo muda huo. Ila nina imani ya kwamba mwaka 2022 panapo na majaliwa, Cornelius Deche Chilango atakuwa mmoja katika wale washindi wa uongozi wa UMCA ndani ya Mtopanga, Mombasa hii. Naam. Mbali na kwamba wewe ni mwaniaji wa kiti hiki cha uwakilishi wadi, umefanyia nini wana Mtopanga kufikia sasa ambapo wanaweza nikisimamishwa na wewe watasema Salma hatumchagui, tunamchagua Deche kwa sababu yeye ametufanyia hii hii na hii? Nashukuru sana kwa swali hilo. Mimi naona nimetangulia kusema kwamba mimi ni mkazi wa Mtopanga, na mimi ni mtu mdogo sana pale ndani ya Mtopanga, lakini nimejaribu kujiassociate na mambo mengi ya kijamii pale Mtopanga, hususan swala la ardhi. Mimi nimekuwa form front kuhusiana kupiganiaji wa haki za ardhi pale Mtopanga, na katika ile mbinu ambayo nimeweza kushirikiana na wana Mtopanga imetosha kuona kwamba sasa hivi mimi natosha kuwa kiongozi wao. Kwa sababu nimetangulia kuambia kwamba nilipigana kwa moyo wangu wote, licha ya misukosuko ambayo niliweza kukumbana nayo, bado niliweza kuishinda na kusimama, ambayo wenzangu ambao tuliweza kuwa nao hilo wao hawakuweza kulihimili. Na mimi nikasimama mpaka sasa hivi bado nipo katika huo mchakato, na nitaendelea kusimama. Unaona? Muda ambao nimeweza kujiassociate na masuala ya kijamii unatosha kuonesha kwamba mimi nina qualify kuwa kiongozi ama kuwa mtumishi wa wanamtopanga. Itakuwa ni jambo la kustaajabisha leo wanamtopanga wakafanya makosa kumchagua kiongozi ambaye
hawajamjua venye yuko. Ni kiongozi ambaye leo amejitokeza from nowhere na kuja kuambia kwamba nipeni nafasi nikawatumikie. Utamwamini vipi leo kiongozi ambaye amejitokeza from nowhere kwamba yeye ataenda kukuwakilisha kikamilifu, wakati haja kuonesha uongozi wowote pale mashinani? Hujamuona akijiassociate na swala lolote la kijamii ndani ya Mtopanga. Hilo nataka kuwaonya wana Mtopanga kwa swala kama hilo. Wacha wana Mtopanga wakafanye maamuzi mazuri, kwa sababu ukweli ni kwamba ule muda ambao wameweza kusuffocate takriban miaka 10 ndani ya uongozi wa yule ambaye yuko mamlakani sasa hivi umetosha. Na endapo watafanya makosa kumchagua kiongozi wao kwa swala la shilingi ama kwa nyingine, basi naona hatari ya wao kupata shida ndani ya miaka 5-10 na zaidi. Usajili wa wapiga kura ulifanywa na ukapeanwa siku 30 ama kipindi cha mwezi mmoja, na takwimu ikaonyesha kwamba wengi hasa wakazi wa Mombasa walijitokeza, ni waliojitokeza walikuwa wachache zaidi katika kujisajili kwa wapiga kura. Sijui takwimu pale Mtopanga ilikuwaje wewe kama mwakilishi wadi mtarajiwa. Hilo ni kweli. Swala la uandikishaji wa upigaji kura ulikuwa na challenge kubwa sana. Na sisi kama viongozi ambao tuko pale mashinani, ambao tulikuwa tunajaribu kuenenda kuona ni vipi tunaweza kumobilize watu wetu ili wajiandikishe kama wapiga kura, tuliweza kupata ile hisia kamili ya mwananchi wa kawaida. Ukiangalia ile hisia ambayo ilikuwa ikinenwa pale mashinani ni hisia ya kweli, kiupande mwingine ukijaribu kuipima kwa uzani. Ambayo ni hisia gani? Wananchi walikuwa wakilalamika kwamba wakati mwingi ama miaka mingi wameweza kuwapeleka viongozi na bado hawajaziona zile faida za wao ama za upigaji kura miaka yote. Hivyo hiyo imechangia pakubwa mpaka sasa hivi wamekosa ile imani na wanasiasa. Kitu ambacho tumeona kiupande mwingine ni hisia ya kweli. Manake ni lazima tuelewe ya kwamba pia yule mwananchi wa kawaida ana haki zake. Na at the end of the day, yeye kutoka pale kwake nyumbani kuenenda katika kituo cha upigaji kura ili akamchague kiongozi ni kwa sababu ya kwamba anataka pia kesho aweze kuona kuna mageuko ndani ya wodi ile ya Mtopanga. Lakini leo hii kama watamchagua kiongozi alafu mwisho wa siku kiongozi yule asionekane takriban kwa ile miaka 4, aonekane at the last minute mwaka ule wa 5 wa kura, sasa ni kitu ambacho kinawavunja mioyo. Hivyo katika hiyo taswira ndio tunasema sisi wana Mtopanga tunataka turegeshe tumaini, hususan mimi kama Deche nataka kuregesha tumaini kwa wale ambao wamekosa tumaini katika upigaji kura. Na hii itafanyika kweli, japo ni kweli ambayo sasa hivi wengi wataiona kwamba ni ndoto. Lakini kwa sababu mimi wakati mwingi nimekuwa mashinani, nimejiassociate na masuala ya chini, nimekuwa fundi wa kijua kali, nimekuwa bodaboda kwa takriban miaka 7, nimefanya shughuli za mikono za ushirikiano, mimi ni hasla kamili. Hivyo ninaweza sema kwamba nafasi hii ama ile elimu ambayo ninayo, the experience which I have by now, nataka kuitumia ile kumuonesha mwananchi ama mtu wa kawaida pia kwamba yeye ana nafasi ya kutambulika. Naenda pale kuwatambua watu wangu ili pia wao warejeshe tumaini kwamba upigaji kura unaweza kumuondoa mtu kutoka mahali pengine na kumpeleka sehemu nyingine. Na hili linawezekana. Naam. Hili linawezekana. Vijana hutumika sana hasa msimu wa kura kama huu, kura zinapokaribia ama uchaguzi unapokaribia. Wewe kama mwaniaji wa kiti cha uwakilishi wadi ile ya Mtopanga, utafanya nini vijana wasiweze kutumika katika eneo lako? Mimi kiupande wangu binafsi naweza sema kwamba sina nafasi ya kumtumia ndugu yangu katika sehemu hiyo ya kuleta vurugu wakati wa kura. Kwa sababu kumtumia kijana kuenenda
angusha vurugu mahali pa upigaji kura ni kuriski pia maisha yake. Na najua kwamba hiyo ndio mbinu ambayo most of the politicians wanaitumia kuona ni vipi wanaweza kuencounter wenzao. Lakini si mbinu nzuri, na sisi hususan mimi nikizunguka binafsi nikijaribu kueneza sera zangu huwa ninajaribu kueleza vijana wenzangu kwamba itakuwa si vizuri na pia ni kuhatarisha maisha yake mtu yeye kupeana nafasi kutumiwa na kiongozi katika ule muda wa upigaji kura, alafu mwisho wa siku pengine yeye amepatwa na dhiki na kiongozi yule hata mtambua wala haitaitambua familia. Yani ni vitu ambavyo najaribu kuwaonya ili tuone ya kwamba tunaenda katika uchaguzi katika njia ya amani, na vijana mtopanga wamejiweka mbali kabisa na hilo swala la vurugu. Japokuwa najua ya kwamba kunao wale ambao wakati mwingi wao walijikataa tayari. Hatuwezi kataa. Unajua kuna mtu tayari yeye akaishi lakini tayari ameshajikataa kwamba liwe liwalo, kwa sababu mimi sina lishe leo na nimeona shilingi 500 hii, wacha nikaitumie nafasi hii kwa kuleta vurugu ili nipate hii shilingi 500. Hivyo mimi sitakuwa na msamaha na watu kama wale, na mkono wa sheria utafanya kazi. Ila nitakuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba tunawaelimisha vijana ili wajiepushe katika hiyo nafasi ya vurugu. Na pia tuliweza kuunda kikundi cha cha timu ambao sasa hivi tunajaribu kuzunguka Mombasa kwa ujumla kuona kwamba tunawapa elimu ndugu zetu ni jinsi wataweza kuleta uongozi katika watu ambao wanahitajika kushikilia zamu na pia kuelimisha vijana ili wasiweze kujiassociate na masuala hayo ya vurugu. Naam, swa dakta kabisa, neno lako la mwisho kwa mtazamaji na kwa mkazi wa Mtopanga. Mimi kwa sasa hivi nawaambia wana Mtopanga kwamba muda wa siasa unakuja. Ningewaomba kwamba wao wakaweze kuwatambua viongozi wao ama wakawang'amue katika njia nzuri, katika mtazamo mzuri, ili wakamchague kiongozi ambaye ataweza kuwafaidi ndani ya miaka 4-5 iliyoko mbele yao, ila wasichague kiongozi kwa mfumo wa handout. Hilo ni swala ambalo litawagharimu sana, kwa sababu ukweli ni kwamba yeyote anayetoa shilingi yake ili aweze kupata, juu ya kwamba lazima atafute mbinu gani ataweza kurejesha senti ile ama mahali pale ambapo ameweza kuitoa. Hilo ndo langu, na kuwatakia kwamba wawe na wakati mwema na wajipange ili waweze kufanya kazi yao kwa zana. Naam, asante sana. Kwa niaba ya Runinga Tawala nasema asante kwa kuweza kutenga muda wako na kuja kuongea na Wakenya na vile vile wakazi wa Mtopanga kwa jumla. Na sisi hapa tunakutakia kila laheri. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nami tangu nilipoanza uchambuzi wa magazeti hadi sasa ninapotamatisha jamvi la siasa Jumanne ya leo. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha na mwelekezi wa kipindi Bwana Peter Menza kwa kufanikisha kipindi hiki asubuhi leo. Vile vile pia natoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi mkuu wa Runinga ya Tawala kwa kuweza kutupatia fursa hii kuweza kuongea na Wakenya kwa jumla na vile vile kwa wakazi wa maeneo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima haya ya kisiasa. Kutoka kwangu Salma binti Athmani, mimi na wewe tupatane tena kesho. Sina la ziada na kutakia siku njema. Endelea kutazama Runinga ya Tawala.